Nimefurahi bwana kukutana na wewe. Story tag Bado hujasema. Asante, nashukuru. Niseme tena. Sema. Bwana, unajisikiaje sasa hivi ni mama lakini pia unaendelea kupambana, hujaacha kufanya biashara zako za uigizaji, biashara zako pia madukani pale, watu wanakuja kununua madila na nini. Hebu niambie maisha yako sasa hivi yamekuaje baada ya kuwepo na mtoto? Zawadi mpya hiyo. Of course maisha yangu kwa ujumla yamebadilika sana. Kumbuka kwanza nilikuwa single, nimeolewa sasa hivi, nina mume, alhamdulillah, watu wenye ndoa zetu alhamdulillah, na pia nina mtoto. Tena sio mtoto, na watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona nimebadilika sana. Nilikuwa na mtoto mmoja sasa hivi na watoto wawili na nina mume. Alhamdulillah. Maisha of course ni kubalance. Kuna muda kufanya kazi, na uzuri nimeolewa na mwanaume ambaye wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo kuna muda yeye afanye ashoot, kwa hiyo atabaki nyumbani na mtoto. Mimi nakuja kazini kama hivi ya shoot, nimemwacha nyumbani na mtoto. Of course yes. Na siku ambazo ana shoot mimi niko busy nafanyaje? Nalea. Imradi mwisho wa siku tunatafuta ugali. Maana sijaolewa na bilionea mimi. Nimeolewa na maskini mwenzangu, tutafute tuishi. Sawa. Sasa kuna watu wanasema hivi kuwa na mpenzi ambaye mpo kwenye tasnia moja. Kwa mfano wewe ni mwigizaji, mmeo pia ni mwigizaji. Kuna changamoto ambayo unakutana nayo labda kwenye swala la malezi lakini pia mahusiano? Malezi kwenye upande upi labda kuna namna ambavyo unapata shida, wewe unabidi uwe na mtoto, baba yuko busy na wewe uko busy, wote mnahitajika mwe kazini, mtoto anahitaji baba au mama mmoja wapo. Of course kuna changamoto sometimes kama hiyo inatokea. Unaweza ukakuta mimi niko location na shoot, na yeye pia yuko location na shoot. Nani hapo katikati kutuangalizia mtoto? Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu ipo hai mpaka leo hii, ana afya njema. Kwa ndo tunamkabidhi bwana, mama huyu hapa mshike mtoto. Au kama vinginevyo anambeba mama na mtoto, mimi location tunakushuti pamoja kama zingia anaruhusu mtoto mdogo kuepo hapo. Kama iruhusu na kamua mazi yangu na yaacha na mwachia mama anamlea. Kumbe isumbui sasa. Haisumbui, mapambano ndugu yangu. Sasa kwa nini watu wanasema ni vigumu sana msanii kwa msanii kuwa na mahusiano ya kimapenzi? Of course, watu wanasemaga hivyo, wanasema kwamba wasanii kwa wasanii huwa wadumu. Lakini kuna wasanii alafu kuna watu ambao sanaa ni kazi yao, lakini wana maisha yao ukiacha sana. Kwa mimi na mume wangu tumekutana kwamba ukiacha usanii pembeni, kila mtu ana ndoto yake, ana ubinadamu wake. Kwa sisi tumeoana, sisi mioyo yetu hatujaoana wasanii. Maana tukisema wasanii ndo drama kila siku, na ndio maana ukichunguza sana ndoa yetu sisi tunajitahidi sana kuepukana na drama vya hapa na pale, ili kuepusha ile kwamba wasanii watuli kwenye ndoa, wasanii watuliwa na drama na zile, tunaipusha sana. Yani tukiona kitu hiki kinaweza katuletea drama kwenye ndoa yetu tunakikansel. Hata kama kitagharimu bei gani au kama kinahitajika pesa, hatufanyi, tunakiacha kama kilivyo. Kwa sababu anasemaga Mungu anasemaje, unachokinenea ndicho kinachotokea. Kwa tukiweka drama tu hadi drama kwenye ndoa yetu, unakaribisha hasari, unakaribisha mabaya, mwisho siku ndoa yenu inakuongelewa tu ovyo ovyo. Kwa tunachojitahidi ndoa yetu ni kubaki ndoa kama ndoa, na kazi yetu ibaki kama kazi yetu. Yaani kazi yetu haitaki kuinganisha na ndoa. Kwa kudumu kupo kwa wasanii nategemea mmeoanaje. Mimi nikiwa nje hivi nishamsupport, lakini once ninapoweka miguu yangu nyumbani, mimi ni mke wa mtu. So niko chini yake, niko chini ya mume wangu. Anachoniambia ndio anachokifanya. Namsikiliza yeye. Mradi tu kama ni la maana na halimkwazi Mwenyezi Mungu. Kama dini yetu inasema kwamba sisi wanawake tukiolewa pepo zetu zipo nyayo za waume zetu. Kwa hiyo najitahidi sana kuipata ile pepo kwenye nyayo za mume wangu. Kwa ni kumtii, kumheshimu, kuwa mke bora, kumsikiliza. Hapo mtasema mnadumu kwa sababu tushindane. Mimi nabaki kwenye uhalisi wangu mwanamke, na mume wangu anabaki kama mwanaume, anafanya majukumu yake na mimi nafanya majukumu yangu kama mwanamke. Kwa hiyo hatuweki sana katika nyumba yetu, hapana. Sana ni nje, ukiingia ndani mke wa mtu, huyu ni Hussein, huyu ni Shamsa. Tumemaliza. Ni waigizaji gani ambao unatamani Shamsa, yani usije hata Mwenyezi Mungu akafanya lake hujashuhudia ndoa zao? Tunajua majiant wako kina Oya, Oya hajafunga ndoa unajua Wewe Sepetu bado hajafunga ndoa. Nani ambao unatamani kumuona akifunga ndoa kwenye macho yako ushuhudie? Nikiwataja atasema huyu kwa sababu kapata ndoa. Mwingine wao si ndoa yake ya pili. Unajua ndoa pia ni bahati. Hakuna mtu asiyependa kuolewa. Kila mtu anapenda kuolewa, lakini mwingine akifikiria nitaolewa na nani. Wanaume wenyewe sometimes drama zimezidi. Wanaume ndio tu unaweza ukaamua kuingia kwenye ndoa unakutana na kitu tofauti. Sije umeelewa. Kwa mimi kikubwa zaidi naomba wasanii wenzangu akina anti, umri wetu unaenda tushazeeka.
tuolewe tupate stara. Unaona, ukiwa na mume bwana ni tofauti na boyfriend. Mume atabaki kwa mume na boyfriend atabaki kwa boyfriend. Kuna kina Irene Uwoya pia, Mungu ajalie pia na waje waolewe, ingawa sina uhakika kama wanatamani kuolewa. Unajua kuna mwingine ndoto zake anataka kukaa hivi vile enjoy maisha yake hivyo, sina, lakini mimi naombea heri inshallah. Kuna wengine kina nani? Jackie kashaolewa, Rose Ndauka kaolewa, Wema tena yuko na mpenzi wako anapendana mashallah. Mimi naombea Mwenyezi Mungu afanye baraka kati yao na nani na Wozzo, waoane, wafunge ndoa, wawe halali kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nawaombea heri kwa sababu wanapendezana mashallah, wanajuana. Kichobaki ni nini? Dunia hii unajua ukibeba sana unaweza kuona kama mimi naishi tu sitokufa, lakini kuna kufa. Mimi na wewe hatujui nani atamka kesho, hatujui na tuna uhakika, lakini ukisheka hicho kichwani mwako utasema hebu nitoe dhambi ya kuzini kwanza. Hebu ni angalau hata niolewe nipate stara, nikiswali nimeswali, nikioga janaba nimelioga, yani unajua ile kwamba msafi. Yes. Kabisa. Sawa. Auntie Ezekiel hujazungumzia yeye bwana vipi? Auntie naye naona kama anatamani ndoa lakini haifikii. Shida iko wapi? Unamshauri nini dada yetu Auntie Ezekiel? Mama Cookie. Mimi Auntie kikweli tushaongege sana swala sana alafu. Of course ni ndugu yangu, sio shoga yangu, ni ndugu sister. Kwa Auntie kwa swala la ndoa naona hajalipa kipaumbele, na namuelewa, na akinipaga pointi zake mimi namuelewa. Kwa hiyo ni mwisho wa siku tunasemaga tumwachie Mwenyezi Mungu afanye kwa muda wake ukifika. Yeye anaweza kusema sipo tayari kuolewa, lakini Mungu akataka olewa. Alafu unajua Auntie alishakuolewaga, kumbuka. Alishakuolewaga. Auntie alishakuolewaga zamani hizo kabla mimi hata sijaolewa. Kwa hiyo ana ushamba wa ndoa, haraka wa ndoa. Nadhani tu muda ukifika bado kuna vitu vyake ambavyo anaviangalia kwamba hivi vikienda sawa nitaolewa. Kwa namwombea heri ndugu yangu naye aolewe, ondokane na dhambi ya kuzini kabisa. Sawa, waambie watu tarehe moja kuna nini sasa? Sasa basi ndugu zangu, Watanzania wenzangu, tarehe 1 mwezi wa 4 kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kutokea. Ni tamthilia yetu pendwa ya Jia. Nikisema Jia ni Jia hasa. Tamthilia yetu iko tofauti na tamthilia yote ambayo ulishe kuiona Tanzania hii, hata Afrika hakuna. Yani sisi hapa Jia ni tamthilia kipekee. Ni tamthilia ambayo imeunganisha mataifa tofauti. Kuna Wahindi, kuna Waswahili, kuna Wamasai. Jamani, mimi ninachokuomba tu Mtanzania mwenzangu, shabiki wangu, tarehe 1 macho yako yawe pop pale DSTV kuangalia tamthilia yetu. Na hakika itakufurahisha, itakuburudisha, itakuhuzunisha. Yani kila kitu unachotaka ukikiona ndani utakiona, lakini uzuri tumezingatia maadili. Unaangalia na mtoto mdogo, unaangalia na yoyote unayemheshimu. Tamthilia yetu ni nzuri. Naomba wasikose kuangalia. Na hakika wakianza kuangalia Jia, tarehe 1 ikianza, hakuna mtu ataangalia tamthilia nyingine. Unaangalia kufuatafuta nini sasa? Kupoteza muda tamthilia nyingine, unaangalia tamthilia imechuchua focus, limekujaje? Si tamthilia production ni hatari, wasanii ni hatari, kila kitu ni hatari.